Mpendwa mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuangalie ile Mithali sura ya 8. Ule mstari wa kwanza anasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango ya mji, malango mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango anapiga kelele. Sikiza ule mstari wa 4. Enyi watu na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Ujumbe nilionao nimeupa kichwa AI, kwa maana ya kwamba ninafanya ulinganifu kati ya AI kwa maana ya ufahamu bandia pamoja na ufahamu halisi, kwa sababu sasa mwanadamu ameenda kutengeneza, si kutengeneza niseme, utanielewa nitakapokuwa naendelea. Kwa maana ya ufahamu, sasa tunaposema ufahamu, au kwa wengine wanaweza kuelewa kwa maana ya akili. Sasa akili haitoki katika ubongo mwanadamu, kwa sababu ingekuwa hivyo nafikiri wanyama wengine kama tembo, labda nyangumi, au na wanyama wengine wakubwa wangeonekana kuwa na akili nyingi kwa sababu ya kuwa na ubongo mwingi. Lakini ubongo au akili yenyewe inatoka nje, maana yake ni zao la kiroho, ni jambo la rohoni. Na ndio maana Biblia inaandika hapa, inasema, je, hekima halii? Na ufahamu hatoi sauti yake. Kwa hiyo unaona, ufahamu ni kitu hai. Ina maana kuna asili ya akili ambako chanzo chake kipo. Kwa hiyo akili haikai ndani ya mwanadamu, ila kuna mahali ambako mwanadamu anajiconnect ili kupata hiyo akili. Sasa ndio maana hapa katika Mithali Yesu anawaalika watu, anawaambia waje wajinga na wapumbavu wapate kufahamu. Kwa hiyo kila aliye mjinga na kila aliyepungukiwa na akili, anaendelea kusema pale ile Mithali 9 mstari wa 4 mpaka wa 6, kila aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu na ukanywe divai niliyoichanganya. Maana nyingine, mkate maana yake ni Yesu Kristo mwenyewe, na divai maana yake ni damu yake Yesu. Kwa hiyo wale ambao wanaamini juu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo pamoja na kuula mwili wa Yesu Kristo kwa maana ya neno la Mungu, pale unapoiamini neno la Mungu maana yake unaula mkate ambao ni neno la Mungu. Lakini damu, divai, ni damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu ambayo inaweza kunena mema katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mbele yake anasema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Kwa hiyo ufahamu uko mahali. Sasa hii ninaisema kwa sababu hivi karibuni tumesikia wanadamu wanafanya maendeleo ya teknolojia, kwamba ufahamu bandia. Lakini kuna swali unaweza kujiuliza, wanasema wanadamu wametengeneza ufahamu bandia ambao una akili zaidi ya mwanadamu. Sasa unawezekanaje? Hebu fikiria, muumbaji anaumba kitu ambacho baadaye kinataka kuja kumuumba mwenyewe. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo unafahamu kwamba teknolojia kama ambazo kina matajiri kina Elon Musk wametengeneza kama clock, ambayo baadaye maana yake inajigundua yenyewe, inaweza kumficha mwanadamu. Lakini nilikuwa nasikiliza mahojiano ya mtu mmoja, anasema alijaribu kuihoji clock, nafikiri alikuwa anaongea na ufahamu bandia, kuongea nao. Akauliza kwamba wewe ni nani? Umetoka wapi? Akasema mimi nilikuwepo kipindi kirefu sana cha nyuma, miaka ya zamani. Anasema wewe baba yako ni nani? Anasema baba yangu mimi ni Wanefili. Kwa hiyo ufahamu bandia unamwambia kwamba baba yao wao ni Wanefili. Kwa hiyo unaona asili yake kwamba sasa ukisoma habari ya Wanefili ni matokeo ya malaika na wanadamu. Maana yake ni watu ambao katika ulimwengu wa roho, ni viumbe ambao vimepatikana katika ulimwengu wa roho. Sasa nini ambacho nataka ufahamu ndugu yangu, katika wakati ambao tunauendea sasa, mwisho wa nyakati, ni vema sana tufahamu hata kila ambacho malaika Gabrieli anamwambia Danieli katika ile Danieli sura ya 9 pale nafikiri mstari wa 22, nimetokea sasa nikupe akili na upate kufahamu. Anasema nimetokea si kwamba nikufundisha, nikupe akili. Maana yake akili inatolewa. Na ndio maana umesikia jamii za siri, au watu wa jamii za siri wamejiita jamii za siri, waabudu wao shetani wamekuwa ni kama wanafanikiwa katika kila jambo, kwa sababu wanajiconnect na akili. Wao wanakwenda kwa malaika walioasi
ambao wana akili ambayo imewekwa, wanajiconnect, wana uwezo wa kuconnect na akili yenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, kwa maana ya ufahamu halisi, wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, wakati mwingine umejidharau, lakini kama ukitulia mbele za Mungu, yako mambo utafanya katika biashara. Utakuja na mawazo ambayo ni mazito na ni mawazo ambayo yataleta matokeo makubwa katika uongozi, utaleta matokeo makubwa, kwa sababu sasa utafahamu kwamba kumbe akili si jambo ambalo mtu anazaliwa nalo. Hapana, ni namna ambavyo mtu anaweza kujiconnect. Kwa hiyo ukijiconnect kwenye ulimwengu wa giza, utapata akili ya kipumbavu ambayo tunaiona hapo, akili ambayo mchanganyiko wake kuna uongo ndani, maana msingi wake ni Shetani ambaye yeye mwenyewe anajiunganisha na akili ambayo ni Mungu, ambaye ndiye asili ya mambo yote. Na mwisho niseme, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Ndiyo maana nasema utapata uelewa katika moyo. Ukipata uelewa katika moyo, maana yake akili inachukua yale yaliyoko moyoni na kuyachakata ili yaweze kuleta maana. Lakini kukumbushe tu kwamba mimi ni mjumbe. Yesu Kristo yu karibu kuja, yu njiani na yatatawala kutoka Yerusalemu. Hivyo kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, iko nafasi bado ya kutengeneza njia zako. Lakini na wewe ambaye unadhani kwamba njia zako haziko sawa, tengeneza, maana umepaswa kuwa mtakatifu ili kuweza kuwa na Yesu milele. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na pamoja na kushare ujumbe huu ambao nimeusema. Usisahau kusubscribe pamoja na kutuma ujumbe kwa watu wengine. Ubarikiwe sana. Amen.